Nikimalizia khutba hii, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye tauba, kwa sababu ma nazalat musibatun illa bidhambin qala ba'du salaf, haukuteremka msiba wowote isipokuwa ni kwa dhambi. Wama rufi'at illa bitauba, na haujaondoshwa msiba ila ni kwa tauba. Ukiona majanga yameshuka, ujue ni madhambi. Tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukithirishe tauba. Madhambi haya wanafanya watu, tuwafanya sisi. Fursa ndiyo hii, mwezi wa ghufrani. Tumwombe Allah msamaha kwa madhambi yetu, na wallahi tuazimie kujivua kwenye madhambi hayo kulliyan, tujutie kuyafanya hayo madhambi, haya niliyotaja na mengine mengi ambayo yajua wewe peke yako. Lakini tutoe azma kwa Allah kwamba hatuturudia tena, na ikiwa tumewadhulumu watu, tuna haki zao, tuzirudishe, kwa sababu hakuna tauba kwa Allah ikiwa una haki za watu mpaka upeleke haki zao. Tufanye tauba ya kweli. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Enyi wale ambao wameamini, tubieni kwa Allah tauba ya kweli, tauba yenye kusihi, iliyozingatia shurut, vigezo na masharti. Huenda Mola wenu akawasamehe madhambi yenu na akawaingizeni katika pepo, pepo ambayo hupita chini yake mito. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojisifia, yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa alghafuru rahim, Allah anasamehe madhambi yote, yeye ni mwingi wa huruma, mwingi wa msamaha. Wallahi hakuna dhambi lolote ambalo umelifanya na wewe uko hai ukaamua kutubia ila Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe, bali anawapenda wenye kutubia. Usipate kigegezi, mwelekee Allah kwa ukweli, omba msamaha, tumia Ramadhani hii vizuri, naweka azma kwamba sasa mimi ni dini, mambo mengine pembeni, sitaki tena upumbavu. Weka azma, muombe Allah taufiki, elekea njia sawa sawa. Na hii ndiyo salamu.